Mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania bara kwa msimu 2023-24 kutokea kwenye uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam, kati ya Simba Sports Club zidi ya Coastal Union. Ni miongoni mwa mechi ambazo tukua tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kuvuna alama tatu muhimu sana, lakini ikiwa ni roundi ya tatu kila timu hapa ikiwa inapambana ili kuweza kufanikiwa kuvuna kile ambacho kinachostahili. Je, ni kipi kitatokea? Ni Simba Sports Club itafanikiwa kupata ushindi ama ni Coastal Union itafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi imekishaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Lakini pia tukitazama hasa kwa takwimu, tunaona kabisa ni mechi ambayo ni ushindani, ambapo mara baada ya kuweza kushuhudia msimu uliweza kumalizika kwa 2022-23 ambapo mchezo wa mwisho kabisa Simba Sports Club wakifanikiwa kupata ushindi wa magoli matatu kwa moja kutokea kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Je, leo hii watafanikiwa kupata ushindi mwingine? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana. Asanteni kwa harini.